very much. Leo tuko kwa farm ya Mheshimiwa Sankok ambayo iko hapa Narok. Kama mnavyoona huwa nawaambia disability is not inability. Amelima kuku nao almost 2000 of them. Na kama Francis wa kuku nimekuja kumsaidia tuone venye tutaweza kuweka cages. So hizi zote tutazipangia ziwekwe kwa cages ambayo tutaweka immediately. Ndio maana tumekuja leo ili tumuondolee hii wastage ya chakula yenye kuku wana chakula, tumuondolee mambo na magonjwa ya kuku. Tukiweka cages sasa production yake itakuwa on high sense. So thank you very much Mheshimiwa Sankok for trusting me and believing with what I do. I remember when you were telling us that disability is not inability, and you are our role model. Being our role model, that's why we have decided to come here to promote your venture as the promoter person. So even the kuku huwa zinapewa chakula, yeye ndiye huwa anajipelea chakula. So kwa wale watu wako na huko nje, mmeshindwa kazi ya kufanya ama mnaanza kusema walemavu wanaomba kwa barabara, hapana. Sisi hatuombi, kazi yetu ni kufanya kazi, tunawaletea mayai kwa soko. So Bwana Sankok, nasalimia mafans wangu, hata karibu kidogo. Ndio sauti ya kuku. Nataka kuwasalimia mafans wa Francis wa kuku. Yes. Disability is not inability. Yeah. Ndugu yangu wakati nilikuona kwa TikTok, yes, nikasema kama unapromotiwa na wananchi wengine kabisa, mimi ndio wa kwanza kupromote. Yes. Kwa hivyo hapa tuko na kuku 2000. Yes. Lakini ni unaona venye wanakaa hivi, wanatambaa chini, wanaweza kuona wewe uko na cages. Yes. Wewe ni cages. Yeah. Tuweke kwanza kuku 1000. Yes. Alafu tuone venye zitakuwa sikizaa. Yeah. Sikitaka mayai kuzaa. Yeah. Alafu baadaye yes, tunahitaji kuku 6000. Kwa hivyo utakuja kuweka nyumba pale. Yes. Utakuja kuweka cages ya kuku 6000. Yes. Alafu tusupply pia na kuku. Yes. Lakini sisi hatutaki kuku yenye tunaanza kurudisha ikiwa kidogo. Hapana, wale wakubwa. Tunataka wale wakubwa wenye wamebakisha mwezi 2 kuteka. Niko na wao. Basi hiyo ndio 50 moja na najua wewe ni sompi. Exactly. Utanikatia. Wewe unaweza kukatia maneno. Unajua mimi ni hustler ya hapa pia kwenye Mungu. Unajua mkubwa wetu. Nilikuwa naangalia hawa president. Yes. Anasema alianza pale kwa kuku. Yes. Mimi kitambo nilikuwa naona watu wakisema naona kama ni mchezo. My friend nimefanya mambo ya kuku hadi kitambo imeanza kutokea. Hii kitu iko na pesa hata kuliko ng'ombe. Hii kuku iko na pesa. Umenikuta kwa kondoo. Nimekuta kwa kondoo, nikaenda kwa ng'ombe. Hapa ndio nimeona unakaa kabisa unakula mayai. Hapa ndio iko mzuri kabisa. Sasa nimekuambia hivi. Hata ukiona watu wakianza kuongea mambo na hustler. Yes. Unachukua tu pesa kidogo kwa Hustler Nation. Yes. Unaanza na kuku 2. Yes. Baadaye unapata umefika hapa kwenye huko. Kwa ile Hustler Fund. Yes. Unaweza chukua pesa kidogo kwa Hustler Fund. Yes. Alafu unaanzisha sasa kama hizi. Yes. Unajua hii kuku ni 2000. Yes. Na kila moja mimi nimenunua kama imekuwa mature. Yes. Na 800. Kwa hivyo hiyo ni 1.6 million. 1.6 million. Alafu nyumba kidogo kama hii unajenga. Yes. Na zanga zinatoa mayai karibu 1500. Wow. 1400. Wow. Kwa shilingi 15 kwa mayai. Yeah. Sio mbaya. Hayo ni pesa nzuri. Sio mbaya. Hiyo mashine unataka kuendesha utaendesha. Niko karibu sasa kuanza kuwa dynasty. Si nimekwambia na watu na ulianza tu pole pole. Hustler. Niliangalia kitambo nilikuwa nauza cakes za 45000. Nikaangalia jinsi wa president introduce Hustler new package ya 20000. So nikajiuliza hawa watu naweza wasaidiaje? Nikaanza kumodify cage ndogo. Sasa hii niko na cage ndogo ya 15000. Ya 15000. Ya 15000 inabeba kuku 16. Ndio ile Hustler amepata 20000. Sasa ule Hustler amechukua 20000 na mpatia cage kwa Hustler Fund. Anachukua cage kale kadogo ka 15000 na kuku ya 5000. Sasa per day atakuwa anapata mayai 14. Yes. 14 ukipiga hesabu na 15 per day. Yes. Amejinunulia chakula kwa sababu hiyo kuku 10. Hizo kuku 16 zinakula gunia moja kwa mwezi ukitumia kwa cage. Gunia moja kwa mwezi. Sasa nikasema ili juu mimi napenda sana our president. Yes. Nikasema sasa niingie kwa initiative yake. Hiyo ya kusema disability is not inability and you can start from a small, you grow big.
watu walemavu ambao wanatutazama pale, yes, kwa sababu Francis Wakuku amefika kwangu, yeah, na nimempromote kama mlemavu, yes, nataka kuambia wale walemavu wako pale, usijihurumie. We no longer seek sympathy, we need opportunities. Yes, there is a lot of opportunities for hustler fund. Yes, you can apply upate kidogo, yes, uanzishe cages ya 20,000 na kuku ya 5,000. Yes, ukiwa unatengeneza 1000 yako moja kwa siku, hiyo ni 30,000 kwa mwezi, na uendelee namna hivyo. Mimi venye nilianzia na kuku 2,000, sasa naona kulingana na ile pesa napata, ndatoka hii mambo ya hustlers niingie dynasty. Mimi mpango yenye niko nayo, unaona watu wenye wanaenda kurusha mawe kwa barabara. Sasa sitaki wao wanarusha mawe, nataka wao wanarusha mayai. It is very possible. Badala ya kurusha mawe, unarusha mayai. Kwa sababu ukirushia mtu mayai atashiba, na wewe utapata pesa, na mimi nitapata pesa. Ukirushia mtu mawe ataumia, na wewe na economy inarudi chini, na wewe unapata tiaga. Yes, sasa baada ya watu wenye wanashinda wakicomplain sijui serikali iko hivi na hivi, tuanze kitu kidogo, start something. Niliona hata watu walemavu wanakuwa na akili hivi. Ati nini? Hebu ngoja kwanza nirudie. Nimesema hivi. Ati badala ya kurusha mawe, kurusha mayai. Kwa sababu ukirusha mayai, mtu atashiba. Yeye atashiba na mimi nitashiba. Yes. Na ukirusha mawe, ule ataumia na economy itaharibika. Na kule tiaga. Ndio. So ukirusha mayai, ule anashiba, unapata pesa. Yes. Ukirusha mawe, ule anaumia, unapata tiaga. Good. Sasa kuna haja gani ya tiaga kuwa na biashara? Acheni maandamano. Sasa mambo na maandamano, tuandamane kwa kuku. Maandamano kama hii ya kuku ukipelekana nayo hivi, unapata mayai. Wacha sasa mimi niendelee. Ninyi endeleeni kuweka cages. Wacha mimi niendelee. Ama wewe unasemaje? Huyu mwalimu wetu amekuja kutufunza. Yes. Nasema asante sana. Yes. Hata mimi niko kwa hiyo harakati, hata mimi nitaanza hivi karibuni. Ulisikia venye deputy president alisema, Bwana Ligiji alisema watu wafanye ukulima. Na ndio maana unamuona kwa kahawa, unamuona kwa kuku, unamuona kwa ng'ombe. Kama hutaki kumpenda njia nyingine, si upende ukulima, utajipata. Exactly. Kama sasa najua mheshimiwa hakuwa anajua anafanya hii kazi. Sasa next time ataniita kwa Ligiji ama kwa president ama aje. Wafanye hivi kwa sababu lazima nipatie chakula. Ni saa ya chakula. Watu wenye wako na mikono na miguu yote iko sawa. Imagine umeajiriwa na huyu. Imagine alafu utoke hapa wachana na huyu ukarushe mawe. Kuna haja gani? Hakuna haja. Lima kuku urusha mayai. Asante sana. Mwesh, utanipata pale nikimaliza kuweka cake. Endeni kwa hiyo nyumba uone venye nitakupangia cake. Naanza kuweka na tupate kuku uone venye zina perform. Bas. Thank you very much. Sawa, wacha mimi niendelee kupatia chakula. Thank you. Chakula utatukuta hapo. Sawa. Usikanyaga mayai. Siwezi. Haya.